Kwa elimu ndio uhai wa dini ya Kiislamu. Tukipachezea mahali hapa tutakuta tumechezea mahali pakubwa sana. Wazazi pamoja na vijana wao wenyewe wanatakiwa wajue kwamba wana dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwatoa wakfu watoto wao kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio aibu bali ni sharaf. Ni sharaf kuwa watoto wanakuwa katika hili. Na watoto nao wafahamu wao wenyewe, vijana wao wenyewe wajue kwamba mimi natakiwa niwe wakfu kwa ajili ya kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na njia ya kufanya ni kujitahidi kwenye kusoma kulingana na huu umri wangu nilionao. Sasa nasema lakini ikitokea ukapuuza wewe kwamba mimi bwana katika jambo hili basi mimi sihusiki bwana. Mimi nitakwenda kufanya mambo yangu. Watu wapata hela kwa kalia koo kama nini bwana, tufanye biashara mimi kae tu kusoma hapa. Kuja ndio ukajichanganya huko. Ah, watu wafanya kazi kwenye magari huko kwenda huku na kule. Wapata pesa, wengine wavua, wengine hivi, ukaona kwamba hayo ni ya maana ukaelekea huko. Yeye kwamba hasara, hasara ile iko kwako si kwenye dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwambia in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kama mtageuka mkaamua kuyakimbia mambo ya dini, mkakengeuka, mkageuka, mkatoa, mkayapa mgongo mambo ya dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka mbadala wa watu wengine wasiokuwa nyinyi. Hao watakuwa bora na hawatakuwa mfano wenu. Wewe acha, watapatikana watu wengine bora kuliko wewe na dini itakwenda, na wewe ndiye utakayojuta, utakula hasara hapa duniani na akhera. Na leo nachokisema wewe, kama una fikira zako, ah mimi bwana nitasoma kidogo tu, njue tu kidogo tu, kwani lazima niwe shekhi? Kidogo tu soma kicho kidogo, tafuta cha kufanya. Usije ukaona kwamba dini itakufa eti kwa sababu wewe umeacha kusoma. Abadan, abadan, haliwezi kutokea hivyo. Ukisoma watafuta sharafu ya dini yako, watafuta sharafu katika nafsi yako. Sharafu hii utaipata wapi? Inda Allah. Sharafu hii yapatikana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mbele za watu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala huweka uzisakhirisha na kuzidhalilisha nyoyo za waja zielekee kwako, si wewe, kwa ile ilmu atakayokupa Allah. Na wewe ukisimama sawa sawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuona umesimama sawa sawa katika dini yake na kuipigania dini yake, akakupenda wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo, umwambie Jibrili, Jibrili, mimi nampenda mtu fulani. Waambie watu walioko mbinguni, viumbe vya mbinguni, kwamba mimi nampenda fulani. Jibrili hutangaza huko mbinguni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu fulani. Na nyinyi fa ahibuhu, na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlus sama, watu wa mbinguni wanampenda, viumbe vya mbinguni vile vinampenda. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala humwekea kabuli mtu huyu katika ardhi. Sio juhudi ya mtu binafsi na kwamba ana hiki ana vile na hivi, sasa hili ni jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpaka wewe uelekee kwake kiukweli kabisa. Na njia ya kuelekea kwake Subhanahu wa Ta'ala inahitaji kupita kwenye njia ya ilmu, si njia nyingine. Sasa sijui haya tuyaelewa au vipi?